Bwana, ninakutukuza mfalme, kwa maana umeniinua, wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Na kuinua mfalme, sifa, tukufu. Na wakati pia mwema ambao Bwana amekuturuhusu kwa watu ambao ni mamilioni ambao wako ndani ya nchi ya Kenya, ameruhusu wewe na ule mwingine, ili wakati atakapokuwa kiangalia siku na wakati kama huu, ni watu wangapi ambao walipatikana katika ibada ya Bwana. Mimi na wewe tuwe baadhi yao. Kristo ape sifa. Yes, napoingia katika neno kwamba Kristo mwenyewe, ikawa wakati umefika kwamba anataka watenda kazi, ama mtu alikuwa anataka watenda kazi katika shamba la midhabibu yake. Ikawa wale ambao alikuwa amechukua, akaona labda nikana kwamba hawatatosha kufanya ile kazi. Akaenda mwendo wa saa 4 kutafuta wengine. Akaenda mwendo wa saa 6 kutafuta watenda kazi wengine. Akaenda mwendo wa saa 11 kutafuta watenda kazi wengine. Ndiposa wakati wa kupeana mishahara, ikawa ya kwamba ule mtu ambaye alikuwa wa kwanza kuingia katika kutenda kazi katika ile shamba la mizabibu, ikawa ameanza kunungunika, inakuaje sisi tulikuja mapema tumepewa sawasawa na ule mtu ambaye amefanya tu kazi kwa lisali moja. Kwa hivyo hayo yanatufundisha nini wakati wa Pasaka? Ni wakati mimi na wewe kama Wakristo, ni kwamba tujue kwamba ni lazima tuangalie Bwana anaanza ukurasa mpya ndani ya maisha yetu. Kristo apewe sifa. Kwa hivyo lazima mimi na wewe, jinsi vile Kristo alianza ukurasa mpya ndani ya sisi wanadamu, yani akachukua zile laana zote zikatunikwa katika ule msalaba, huyu Kristo kuna kipindi mwenyewe analia kwa ghadhabu ya kwamba, Mungu wangu mbona umeniacha. Huo ni ukurasa mpya alikuwa ameanza. Manake pale mwanzo, kabla ya kuingia pale msalabani, sijasikia Kristo amelia pahali. Lakini kuna kipindi kipya, yani ukurasa mpya unaanza siku ndani ya sisi wa Kristo, ama ndani ya wale watu ambaye Mungu mwenyewe alikuwa ametuma huyu Kristo kwao, ya kwamba ni lazima tujipe moyo ya kwamba yote yanawezekana kwa huyu Kristo. Inaongea na wale ambao wanamtumainia huyu Bwana, inaongea na wale ambao wamejikana, inaongea na wale ambao wanajua kwamba damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani inaweza mambo yote. Kristo apewe sifa. Kwa hivyo tutaingia katika neno, tuangalie Mathayo 27 kuanzia 50, ambaye inasema kwamba naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Kristo apewe sifa. 52 nasema kwamba makaburi yakafunika, ikainuka miili nyingi ya watakatifu waliolala. 53 nasema kwamba nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia miji mtakatifu, wakawatokea wengi. Ninaongea habari za ukurasa mpya ndani ya maisha yetu. Kuna uwezekano ya kwamba wewe ndani ya Kristo umeokoka, umekombolewa, ndiyo, lakini kuna kipindi kinafika, lazima uanze ukurasa mpya kwa ajili ya huyu Kristo. Na ukurasa mpya hautakuwa ukurasa rahisi vile. Huyu ni mwana wa Mungu, alikuwa na uwezo wote, alikuwa na all mantles, lakini kuna kipindi kinafika, haya ama hiki kikombe kinakuwa kikombe kizito, kinakuwa kikombe kichungu. Anaweka macho yake kwa huyu Jehova, anaweka tumaini lake kwa huyu Jehova, anaambia Jehova, Mungu wangu, juzi ulikuwa nami nikiponya viwete, nikifufua waliokufa. Jana ama miaka iliyopita, waliokuwa vipofu walipokea macho yao, wale ambao walikuwa wamepooza, wale ambao walikuwa na ukoma waliweza kupona. Je, Kristo ama je Mungu wangu leo uko wapi? Mungu aliposikia ile sauti,
alishuka kwa vishindo. Hata nasi ambao si tuko ndani ya Kristo, kuna kipindi utaona kana kwamba haiwezekani. Kuna kipindi utaona kwamba haya mambo ni mazito. Kuna kipindi utaona kwamba nimesukumwa hadi ukutani. Inakupa moyo kwamba pale msalabani huyu mwana wa Mungu anasema yote yamekwisha. Tujipe moyo, tumaini ndani mwake. Manake mwisho wa haya mambo yote tutakuwa washindi. Kristo apesifa. Ile ambayo inanifurahisha ni kwamba unapoendelea kusoma hiyo Mathayo 27, hapo misha nasema kwamba na wote wakakiri ya kwamba huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Kristo apesifa. Yani kunayo nguvu katika damu ya Yesu Kristo iliyomweka pale msalabani. Kuna wale ambao ni walevi watakiri hakika huyu ni mwana wa Bwana, huyu ni mwana wa Mungu, nao watawacha njia zao mbaya, watamwelekea huyu Kristo. Kuna wakati umefika ndani ya maisha yako ya kiroho, ni lazima uanze ukurasa mpya. Kristo apesifa. Amen. Mungu anasema, Yesu Kristo anasema kwamba watasema kwamba tulihubiri kwa neno lako. Watasema kwamba tulitoa mapepo kwa jina lako. Lakini atawaambia kwamba mimi siwajui. Kristo apesifa. Kipindi kimefika Wakristo tusimame kwa miguu zetu miwili. Wakristo tusimame kwa akili zetu zote. Tuseme ya kwamba maovu hatuyatendi. Tutaingia nyumbani mwa Bwana, tutende yale Kristo alituagiza tuyatende. Tutaingia nyumbani mwa Bwana tukiwa watu wasafi. Tutaingia nyumbani mwa Bwana tukitaka kutenda makusudi ya Bwana. Tusabesifa. Tusiwe vuguvugu. Sio moto, sio baridi. Jana ulikuwa mtu mzuri. Unapokuja kanisani umepokea huyu Kristo. Amekusafisha, umekuwa kiumbe kipya. Tunapoenda pale nje ya kanisa, tunakuwa kama nguruwe. Tunaingia katika matope, tunajichafua. Kristo apesifa. Tusiwe jinsi ile. Kristo apesifa. Huyu mtumishi wa Bwana ama huyu ambaye alikuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo ambaye anaitwa Petro. Petro, kuna kipindi Kristo akamuuliza, "Petro, mwana wa Yona, je, unanipenda?" Akasema, "Mimi nakupenda." Kristo akasema, Petro akasema kwamba Kristo akamwambia kwamba tunza kundi la kondoo. Kristo akamrudia akamwambia Petro, "Je, unanipenda?" Akasema, "Mimi nakupenda." Akasema, "Lisha kundi la kondoo." Kristo apesifa. Lakini hapo huyu Petro anaponena hayo mambo, anakosa kuwajibika siku ambazo zinakuja, siku za kesho, ambapo napo amwambia huyu Kristo kwamba nitakuwa nawe, niko tayari kufa nawe. Lakini kunapofika kile kipindi, kuna kasichana kanamuendea Petro akiota moto. "Petro, wewe ni mmoja wa wale ambao mlikuwa mnatembea na huyu Kristo." Huyu Petro ule ambao alikuwa anaulizwa kama anapenda huyu Kristo, anabadilika, nasema kwamba mimi simjui. Kristo apesifa. Kwa Kristo wa leo, mimi na wewe, huyu Kristo, je, tunampenda kwa dhati? Katika kuongea kwetu, katika kunena kwetu, katika kuwaza kwetu, katika matendo yetu, je, huyu Kristo anaonekana katika maneno ambayo tunatoa ndani mwetu? Neno likasema kwamba kwa wingi wa yale ambayo yamejaa moyoni mwetu, moyo ama kinywa kitayatapika, kinywa kitayanena, kinywa kitakiri. Asubuhi ya leo, siku ya Pasaka, yale ambayo unanena, unawaza, unatenda, yanaambatana na yale ambayo unakiri kinywani mwako. Kristo apesifa. Kwa hivyo ni siku ambayo tunaadhimisha kwamba ni wakati ambao wewe mwenyewe ujirudie, utafakari kule ambako uko, kule ambako Kristo alikutoa, kule ambako unaenda. Unaenda pale ambapo panakaa vipi? Amesema kwamba anaenda kutuandalia makao mazuri kule ambako ako, nasi pia tutakuwa. Je, uko tayari kuenda pale Kristo ameenda kukuandalia? Amen. Hayo mimi na wewe tutajijibu tu. Manake tutajiweka katika ratiri ya neno. Usingoje uweke kewa katika ratiri ya kupima sukari ama kupima nyama ama kupima vile vitu vingine, bali jipime katika neno. Uone ili neno vile ambavyo vinavyosema, je, ninatenda sawa sawa na ili neno? Kristo apesifa. Ako mlangoni anabisha. Ukimfungulia hata hivi leo, hivi sasa
anaingia anakula nawe. Huyu ambaye alikuwa anaitwa Zakayo, yeye aliamua kwamba ataupanda juu ya mkuyu aonane na huyu Kristo. Kuna ule ambaye alikuwa kipofu anaombaomba barabarani, yeye aliendelea kupaza sauti akasema, Kristo, Kristo, mwana wa Daudi, hebu na unirehemu. Je, mimi na wewe tuko tayari kupaza sauti zetu kuambia huyu Kristo aturehemu? Tuambie huyu Kristo tulitenda jana, tulitenda leo, tulitenda siku ambazo zilizopita maovu, atusamee, atusafishe, atuweke kuwa kama watoto wake. Wakati umefika, ndugu na dada, anasema kwamba mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Nyumbani mwa Bwana unatenda jambo gani ambalo anapoangalia katika vitabu vya kumbukumbu anasema, niko hapa na mwimbaji wangu mzuri, niko hapa na mtu ambaye ananisifu na kuabudu mzuri, niko hapa na ule ambaye anaitwa mchungaji, anachunga kondoo la kundi langu vyema. Kuna ule ambaye tuseme ni nabii, anatoa ushauri ambao unaotoka kutoka kwangu, analisha kondoo zangu vizuri. Anapokuangalia siku ya leo, anachukua jambo gani na anajivunia nini kwako? Anaitwa Daudi. Mungu anasema kwamba huyu ni mtu ambaye moyo wangu uju yake. He is a man after my own heart. Kristo apesifa. Kwa hivyo asubuhi ni asubuhi njema. Anapowekwa pale msalabani, saa hii amelia kilio chake. Saa hii kuna miamba imepasuka. Saa hii basia imepasuka uwili. Saa hii wale ambao walikuwa wamekufa ndani mwake watakatifu, saa hii wamefufuka na saa hii wameenda kule Jerusalem kwa ajili. Wewe unaonaje ule mtu ambaye alikufa miaka ambayo iliyopita? Ukutane na yeye sasa, ndio huyo anatembea. Ni kwa ajili ya Kristo amemfufua akiwa mtakatifu. Na wewe saa hii hapa unaambiwa tu, brother uokoke. Brother usalimishe maisha yako kwa Yesu. Brother uache njia zako mbaya. Lakini saa hii unaona tu ni kama mchezo tu. Unaona tu ni kama mchezo. Lakini anakuja na ujira mkononi. Kumpatia mimi na wewe na kila mmoja sawa sawa na jinsi alivyotenda. Kristo apewe sifa. Kwa hivyo ni asubuhi njema ambayo ikiwa siku ya Pasaka, wewe unapoangalia haya mambo, ni kurasa mgani ambao umefunguka ndani mwa maisha yako? Huyu Kristo alifungua kurasa mpya ndani maisha yetu. Amen. Tuwe barua ya kusomeka. Amen. Unaingia katika nyumba ya Bwana. Ule jirani anapokuona ukitoka katika pale ambapo unakaa, wewe ni barua ambayo inasomeka kinamna gani? Amen. Lazima tuwe mifano ya wale watu ambao ni wa mataifa. Lazima uwe mtu wa kuigwa na wale mataifa. Amen. Kile kilio cha Kristo pale msalabani kitatuhukumu sisi wengi. Manake anaposema kwamba yote yamekwisha, na mimi na wewe tunaona ni kana kwamba kuna yale mengine ambayo yanasalia. Huyu Kristo akiwa ameketi katika mkono wa kuume wa Baba, anatuona namna gani? Wewe unapokiri na kuamini moyoni mwako ya kwamba huyu Yesu damu yake inaweza, ya kwamba huyu Kristo pale msalabani alisema yote yamekwisha, ya kwamba sisi ni lazima tuenende vile ambavyo ametuagiza tuenende. Lakini wewe mchana mtu mzuri, na kupatikana pale tuseme giza ikiingia, umekuwa kama kinyonga. Kristo apewe sifa. Niposa Mika anatuambia ya kwamba, watu wangu nimewatenda nini na nimewachosha na habari gani? Asubuhi ya leo Kristo ananiuliza, anakuuliza wewe, amekutenda nini? Amekuchosha na habari gani? Kristo apewe sifa. Akasema kwamba anaenda na anatuletea msaidizi ambaye ni Roho wa Bwana. Kristo apewe sifa. Na ile enzi ya wana wa Israeli, Bwana alikuwa anaweka mbele yao malaika. Ule malaika alikuwa anawaelekeza. Ule malaika alikuwa anawapigania. Lakini wakaonywa kitu moja tu. Msimtie huyu malaika kisirani. Maanake atakuja na wafanye nini? Awaangamize. Amen. Hivi leo Kristo ametupatia msaidizi ambaye ni Roho wake Mtakatifu. Anakaa pahali ambapo ni pasafi. Huyu Roho akai pahali ambapo kuna chuki,
hakai mahali ambapo kuna wivu, hakai mahali ambapo kuna kuabudu nyungu mingine, hakai mahali ambako watu wamekataa kutegemea nguvu za Bwana, wanaenda kutegemea nguvu za miungu mingine. Hakai mahali pale, atatoka ndani mwako. Na anapotoka ndani mwako, ukiwa mchungaji, ukiwa nabii, ukiwa mwingilisti, huyo roho anapotoka ndani mwako, ukiwa muimbaji, amen, utabaki tu kuitwa jina ya Kikristo, jina ya Mkristo, jina ambalo linaambatana na huyu Jehova ama na huyu Yesu. Lakini kipindi kitafika, atakwambia ndio ulitenda haya mambo yote, ndio ulitenda hizi miujiza zote, lakini mimi sikujui. Kristo apesifa. Wakati umefika, huyu Roho Mtakatifu anakaa mahali pasafi, huyu Roho Mtakatifu anakaa pahali ambapo ni patakatifu, huyu Roho wa Bwana anakaa pahali ambapo watu wanaongea lugha ya kimbingu, lugha ya tuseme kulete watu pamoja, lugha ambayo ni lugha ambayo ni ya kukosoa na kuelekeza watu katika njia ambayo inayofaa. Huyu Roho Mtakatifu akai pahali ambapo kuna giza. Amen. Huyu Petro kafika kipindi ya kwamba amemkana Yesu. Alipokumbuka yale mambo Kristo alikuwa amemwambia ya kwamba wewe hadibu litakapoudika ama takapowika mara tatu, wewe utakuwa umenikana. Petro aliangua kilio. Wakati umefika, unapoangalia ama unapotafakari ama unapokumbuka yale ambayo ulifanya juzi, yale ambayo ulifanya jana, wakati umefika, ndugu na dada, turudie Bwana katika toba. Amen. Ya huyu ambaye anaitwa Mathayo, Mathayo 3:2 nasema kwamba tutubu sababu ufalme wa Bwana ukaribu kuja. Wakati umefika wakati wa toba, wakati umefika wakati wa kusamehe. Samehe ndugu yako, samehe dada yako, alikukosea ndio, lakini tukinapolinganisha yale ambayo Kristo tulitendea Kristo, yale ambayo tulisababisha Kristo akaweka katika ule msalaba, yale ambayo tulipiga Kristo na mkuki, yale ambayo tulitemea Kristo na mate, tukavua Kristo nguo akabaki uchi. Tunapolinganisha hayo na ambayo umetendewa, ni magani ambayo yanakaa mazito? Lakini huyu mwana wa Mungu akasema kwamba, Baba uwasamee, hawajui watendao. Mimi na wewe ni nani? Lazima turudie katika lile neno la msamaha. Amen. Tutaweza tu kufika kama msamaha utakuwa ndio sehemu yetu, kama upendo wa dhati utakuwa ndio sehemu yetu. Kristo apewe sifa. Yeye alitolea. Yeye akafanya nini? Akafanyika laana kwa ajili ya sisi kubarikiwa. Yeye alifanyika kutusiwa ndiposa sisi tuwe pahali pazuri. Yeye alifanyika kuwa maskini ndiposa mimi na wewe tunaoitanishwa na jina lake tuwe matajiri. Kristo apewe sifa. Matajiri wa rohoni. Amen. Yeye hakuwa tajiri wa milini. Kristo apewe sifa. Yeye hakuwa tajiri wa magari. Hakuwa tajiri ama hakuwa milionea. Yeye unapoangalia katika tuseme katika hazina yake mbinguni, alikuwa ameweka hazina yake mbinguni. Amen. Wakristo wa leo, mimi na wewe, utajiri ni mzuri, lakini lazima tuangalie roho yetu imekaa vipi na Mungu. Lazima uangalie uhusiano wako na Mungu, ni uhusiano unakaa namna gani. Alianza ukurasa mpya ndani ya maisha yetu, hata na sisi tuanze ukurasa mpya. Anapokufa hivi, anasadistuambia kwamba hili hekalu atalibomoa na siku moja, na atalijenga na siku tatu. Amen. Haleluya. Kwa hivyo ni wakati umefika kwamba tutafakari kila wakati jinsi ambalo tutajenga uhusiano mzuri na Bwana. Kila wakati moyo wetu uwe unaomba, unajitakasa, unajiweka mbele za Bwana, unafikiria, unatafakari. Hiyo siku inapofika, utaingia mahali ambapo panamfurahisha Jehova, ama utaingia katika moto ambao ni wa milele. Kipindi kimefika. Unapokuwa popote ambapo upo, ujue ya kwamba hatutakaa duniani milele. Kuna kipindi kitafika, tutatoka hapa duniani. Na tunapotoka hapa duniani,
umetengeneza uhusiano wako na Mungu vipi? Wakati umefika, tusiwaze mambo ya ambayo yanapita. Wacha tuwaze mambo ambayo ni ya kudumu milele. Wacha tuweke hazina yetu mbinguni. Yaani unasema kwamba kule hazina yako iliko ndiko roho yako iko. Kwa hayo machache, Mungu awabariki, awatende mema, awajalie mema, awape moyo ambao Kristo alikuwa nao, moyo wa msamaha. In Jesus' name. Amen. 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 Ee Bwana, ninakutukuza mfalme, kwa maana umeniinua, wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Na kuinua mfalme, sifa, tukufu, na heshima.